Mungu na wananchi wa Kayole. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Salimia mwenzako, mwambie apate salamu za jioni tu. Asante. Kama nilivyosema Meja Dong, mimi nimechaguliwa Murang'a kama seneta na nimekuja hapa kujiunga na Mheshimiwa Naibu wa Rais akija kujiunga na kanisa katika ufunguzi wa kanisa hili maridadi. Nataka niwapongeze Wakristo kwa kazi kubwa ambayo mmefanya katika kujengea Bwana Yesu, Bwana Mungu nyumba hii. Jipigieni makofi. Nataka niseme, nitangaze, niseme kwamba Mungu wetu, huwezi kumjengea nyumba kama hii na wewe nyumba yako ikabaki ile ya kula matopeni. Kwa hivyo pokeeni baraka. Nikubalie Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimpitishie Bishop Waweru pole zangu, kwa sababu Bishop Waweru alitoka kule kwetu na ninajua ameachwa na ndugu yake anayeitwa Bwana Mudhadhai, ambaye tutapumzisha hapo siku ya Jumanne. Na kwa hivyo Bishop, pole sana kwa kuachwa na ndugu yako mpenzi. Mimi sina mengi. Nimesema tumekuja hapa kujiunga na Naibu wa Rais. Mimi nimeamua kwamba nitatembea na Naibu Rais safari yake mpaka atakaposema yeye mwenyewe yaseme, siasa yangu nimefikisha hapo. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie Naibu Rais, mimi nitaandamana na wewe bega kwa bega, sako kwa bako. Kwa nini? Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba kinachomfanya apigwe Naibu Rais ni kwa sababu ya kutetea watu wetu. Akafanya mkutano wa watu wanaokuza avocado, kule kwetu tunasema makorovia. Mkutano ule wa kutetea watu wetu ukaleta shida. Wafanyabiashara wetu wale wanaoagiza bidhaa kutoka nje, ikawa kwamba bei zimepandishwa za containers. Akafanya mkutano na kuomba kwamba gharama ile ipunguzwe, ikaleta shida. Kitu kingine ambacho tumegundua ni kwamba watu wetu wakati mwingine waking'olewa kazini, panaletwa watu kutoka sehemu zingine, na tunakubali wote ni wa Kenya, lakini let it be one for one. Kama tunatolewa mtu kutoka kwetu Mlimani, tafadhali parudishwe pia mtu wa kutoka Mli. Si hiyo ni haki? Na Naibu Rais, nataka nikuombe, kwa sababu najua tunacho kiti ambacho ni kikubwa cha TSC, Teacher Service Commission. The TSC CEO is retiring next year. Please, wewe pamoja na Mheshimiwa Rais, muhakikishe Nancy Macharia akitoka mwaka ujao, tafadhali mtuletee mtu wa Mlimani pia. Wale wengine nao kutoka jamii zingine wakitolewa nafasi zao, kunapelekwa mtu kutoka kwao, ili tuwe na usawa katika taifa hili. Na kwa hivyo tuendelee kutetea haki za watu wetu, ni muhimu sana. Nyinyi mnapoketi hapa mnajua, na yamesemwa na wengine, kwamba katika nyumba yetu ya UDA juzi kumekuja bibi wa pili almaarufu Kikwetu Gashugwa. Na mara nyingi bibi wa pili anapendelewa kuliko bibi wa kwanza. Kwa hivyo sisi tumeamua kama watoto wa bibi wa kwanza, ambaye ni Rigathi Gachagua Rigiji, hapa tumshikilie, ili tuone kwamba mama yetu hata nyanyaswa na bibi wa pili ambaye ameingia katika boma yetu. Na ndiyo sababu tunamshikilia Naibu Rais. Na mimi nimeguswa sana, Meja Dong, uliposema kuhusu ubomozi wa nyumba za watu wetu huko. Na mimi nataka niombe Naibu Rais, wewe pamoja na Rais, wacha sheria ikate mbele na nyuma. Manake sheria ni msumeno, ukate mbele na kama tunabomolea watu huku walio karibu na sehemu za mto, tusiende kule Lavington tunapata majumba marefu marefu yamesimama pale karibu na mto, na hayo hayabomolewi. Watu wanaona kwamba hiyo si haki. Kwa hivyo tunaomba kuwe na haki kwa kila Mkenya. Mkenya maskini, Mkenya tajiri, wote ni wa Kenya na ni lazima wapewe haki zao.
Na kwa hivyo, sisi tunachoomba ni haki tu kwa watu wetu. Wenzangu wamezungumzia mambo ya kiongozi wa wengi katika bunge, ndugu yetu Kimani Ichung'wah, ambaye amekuwa akitembea kila endapo anaenda kumtusi naibu rais. Mimi nataka ni muombe kwa unyenyekevu sana, kwa sababu tuko kanisani. Tafadhali ndugu yetu Kimani Ichung'wah, wacha yale matusi ambayo umetusi naibu rais, yatoshe. Tafadhali tunakuomba tukiwa hapa katika madhabahu Kayole, wacha kumtukana naibu rais tena. Manake tunashindwa. Unajua Waswahili wanasema, akumulikaye mchana usiku atakuchoma. Sasa tunashindwa. Kama unamtusi namna hii na mambo yakiendelea endelea, itakuwaje? Tunamsihi ndugu yetu, tafadhali wacha kumtusi tena naibu rais. Please be and let the deputy president be. Kila mtu afanya kazi yake. Tafadhali kwa taadhima na heshima kubwa, tunamuomba ndugu yetu yule awachane na kumchapa na kumtusi naibu rais. We Meja Dong kiwa na Kakuya hapa, generali wa Nairobi, na mmeongea mambo mazuri. Mnaweza. Generali unaweza. Na si makosa kukosoa serikali ya kitaifa na ya county. Watu ambao hatuwezi kuuliza maswali ni hawa maaskofu walioketi hapa. Wale wakituambia simama, nilikuwa naangalia. Tukiambiwa simameni, nilikuwa naangalia kama deputy president anatii, anasimama. Tukiambiwa keti, unaketi. Kule katika kikatoliki wanasema kubalini kusimama. Itikirai kurugama, tunasimama sote. Hawa hatuulizi maswali, hatuwaulizi kwa nini mnatuambia tusimame na tuketi. Lakini kama umechaguliwa na wananchi, kama una hela za mwananchi ambazo unatumia, maswali lazima uulizwe. Na kwa hivyo uuliza maswali, na hivyo livyosema. Mimi nataka nikuambie, manake mimi pia ni mchungaji. Na Bishop Waweru anajua ni kidogo tu mambo yaliharibika, nilikuwa mimi naenda mwendo wa kuwa padri wa Kikatoliki. Ni matatizo tu yalinipata, masaibu, nikaangalia wanawake, nikaona si wabaya sana, nikapotea. Kwa hivyo mimi nataka nikutabirie, wewe unaweza kuwa gavana wa Nairobi, kwani ni nini huna bwana? Tutakushikilia wewe, na wewe ujitolee ili tushikilie jiji hili sisi. Bengine tumewaunga mkono, na wao safari hii watuunge mkono. Mimi sina mengi, naibu rais, kukaa hapa kanisani masaa yote hayo, Mungu akubariki. Kikatoliki pia wanaimba, Mudhenyo moti ditejasia Jehova, Nimwega kuruge gigiri na giri, Nonye dedweke muikarisho na ma. Kwa hivyo kaka nisani, masaa hayo tuliotumia hapa hatujapoteza. Wananchi, tuendelee kuombea nchi, naibu rais na rais wetu mpendwa William Samoei Ruto, na sisi tutaendelea kutetea haki zenu, na tutakaa hapo tukiwa kanisani. Na kama tumefanya makosa maaskofu wetu, labda tukafanya mambo ambayo hayakuwapendeza, mimi naomba msamaha, manake sitaki kukosa hiyo safari ya binguni. Nataka nikija huko, manake nyinyi mtanitangulia, nikija huko niwapate huko na mimi nijiunge nanyi. Mbarikiwe sana, asanteni sana. Wapi makofi ya